dari semua. Jangan. Apa kok kau ngapa ya? Cibo bisa nulai gua. Nggak enak aku. Tadi cari. Eh. Bas. Bas. Ini tuh pak, te ambil dua tiga kurang sama sama. Ini sini gua tiap ayu singgi. Ini sini aku kok dipakai. Ini aku agak pokoknya mandu dulu itu. Gak apa-apa, ini tak karunia kira niatu lah. Napa ini tak karunia kaya aku hati ambil waki agak niat hati ya. Nanti ke mau sini wawapur itu. Mungkin dia bisa naka. Tau nanti ini dia wabotok aku. Kamu sih yo. Bas. Wale wametumwa na mkunji. Mheshimiwa mkunji. Eh? Gifti. Uliarika mkunji hii lodge yako. Maitamana. Leo sile. Akwenye nwa kukuhure andana kuhure da. Mwamu anamu mwere gifti. Dima wetele kuhure randoi. Imo. Ujina vina kijana. Usijari. Mwekuo na mwekuo, kate nguo? Mwekuo. Mwekuo kana mwekare? Mwekuo. Jia munuwa tuku hutera kamua na kare kuu? Mwekuo. Mwekuo gimu tikaugu ya teyanganya sinaku wakania wananye na wakimu ya mpine katia. Na kalibibia, wekine katia. Ngena gusi ya mbebasia gana? Ya MCA na yao. Hei, niko ingiko chivomi sasi mwe mshinda wangu. Mbema tingiri ya kuganyashi na kumuliva haa, sijui nini. Nuku inakaombo nene guye. Ate. Mbema ndize kano urimo kane ufini mwemo gombera. Ate mundo. Ange kalividhi ya mundo. Alpa mule lojiteo ramba kuru ya terere. Nkakulia. We mwetu ya kagota. Ii. Ayu ya koroi mwetu usi ndika oka. Usuna urimo kane uge. Pani na tutika koro tena urimo tosio. Ni sawa sawa. Tutika agia yuri moto reko. Tosio. Nembuga ka mutika makei. Nituko munyitirira. Na tondo tuwe kuo. Na keni java ikuo. Na angaino uramu vere. Uge wa. Wa kukua tirirando. Nituko okai. Kalipieni mukai chini. Okai. Joki oka na anduwa siyonde mweka lende tafadhali. Kim. Ice cube. Ice cube. Ice cube tafadhali. Ambia akina mama hao wakalipie hapa. Ukai ndale tuende tukinukimwe. Thank you. Ukai. Yuhu na masio manini. Mbuga tukinambere na tukinyita na gerida. Na tukidhie maturari muje mukivunja giangoro. Amini domere ribega yangai ya gwe katea. Ya kunyita nilira. Kwe nageni yenge mwono maoka na.